amenipea nafasi kusimama mbele yenu tuweze kubarikiwa pamoja. Tumesoma masomo yetu tena ambayo yanafuatana kutoka kitabu cha Zaburi 15 mika 6 Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 pale na Mathayo 5 mstari wa kwanza hadi wa 12. Na japo sitaingia sana, maana tunataka kumwelewa Kristo kama mtu ambaye alikuwa mwalimu na ambaye hata sasa ni mwalimu, na ni vizuri tukijifundisha tujue mwalimu nani na kazi ya mwalimu ni nini. Maana wakati tumeimba huo wimbo tunatangulia kusema kwamba tufundishe, ili nataka kusoma nijue kuhesabu baraka, nijue kuhesabu uzuri wako, nijue kuhesabu baraka ya Mungu. Nani anaweza kufundisha haya? Ni mwalimu. Na kwa utangulizi tunasema kwamba Yesu kwa wakati ule, baada ya miezi sita pale kufuatana akizunguka akihubiria watu akiwanenea na kuwafundisha, umati zile zote zilikuwa zinakusanyika kwa wakati huo, zilikuwa zinakuja, wengi walikuwa na mahitaji na nia tofauti. Kuna watu walikuwa wanakuja kumfuata Yesu sio kwa sababu ya vile anafundisha, lakini ni kwa sababu walikuwa wanataka sana kuwaibia Yesu kupokea miujiza yake. Kuna wengine walikuja ili waelewe Yesu anawapangia nini. Kuna wengine walikuja na nia tofauti, na kuna wengine kwa kupoteza muda tu wanapitia, na kuna wengine walionekana wengine wako na nia kupokea kipawa, watakuwa watumishi wa Mungu na wanafunzi wa Yesu, lakini kulikuwa na vita ya mifugo kati ya kuamua ni kufanya kazi ya Mungu ama ni kufanya kazi ya Mungu. Na mara nyingi hata kawaida ile ambayo tuliko sasa, mambo yanayopigana kwa maisha yetu kila wakati ni yale yanayotufuta kwa upande wa Mungu, na tunashindwa kwa wakati mwingine. Basi ni vizuri wakati tunajua hivyo kuelewa pia ya kwamba kasi ya kuwa mwalimu ama mkufunzi ni kazi kubwa sana. Yakobo 3 mstari wa kwanza Biblia inasema, na nitasema kwa Kizungu, not men of you should presume to be teachers, my brothers, because you know that we who teach will be judged the most strictly. So walimu sio kazi nyepesi, na wakati kabla hata tuzungumzie tujue mwalimu ni nani, tuko na historia ya kijuzi. Wakati shule zimepita mtihani sana, watu wamesema hizo kesi zimetoka pande ni nyingi sana zile, na ambaoisi mengi waliopita sijui, but wanasema ni nyingi sana hapo kwanza tutakaribia dada almost 940 simetoka maeneo na wakati mwingine inakuwa ngumu sana, kwa sababu mwalimu wanafunzi wanapoanguka atakosolewa, atapewa lawama kubwa sana. Lakini bado kuna wakati wamepita, hakuna mwenye anayeanguka kama mwalimu amekupitisha. Kwa hiyo mwalimu ndio huwa na mtihani mkubwa na mtihani mgumu sana, lakini hata hivyo ni nani mwalimu? Mwalimu kwa Kizungu, nilipotafuta maana ya kuelezea mwalimu ni nani, niligundua mwalimu, neno mwalimu ama teacher liko na definitions over 20, lakini nikaamua kukubaliana na moja ya muhimu sana ambayo inasema a teacher is a humanist, ni mtu wa ni mwanadamu, is a humanist, organizer and a leader of the teaching process, coordinator and a supervisor, motivator, like a
the holder, facilitator, and predictor of the school culture improvement. Nilichukua hiyo maana kuna vifungashio vingine vilivyoonyesha wana hapo, lakini nilichukua hiyo kuwa ya maana sana kwa uzito, kwa sababu inaelezea kwa kina uzito wa neno hili. Ni mtu ako kibinadamu, anaweza panga maneno vizuri, ni kiongozi wa ile mwelekeo wa mafundisho, anaweza coordinate, anashughulikia mambo mengi aliyosusupapate sasa andizamate. Na tunafanya hivyo kwa sababu tusipoelewa kazi ya mwalimu ni ngumu sana kumwelewa Kristo kwa vile ambavyo alifundisha. Hekima yote, curriculum yote ya walimu ambayo inatumika, the methods used in teaching even in the classroom, all of them are borrowed from the Bible. Maana unaposoma Bible hata iko na mambo ya kuna kitu kinaitwa exegesis, kuna kitu kinaitwa exploration ambayo sitaelezea sasa hivi wakati mwalimu ambayo usiweza kufundisha, lakini ile kuingia deep kujua context ama lengo la sababu ya neno fulani kutajwa katika Biblia ni kwa nini, mwanzo ni chanzo cha neno lile kutajwa ama kutumika kwa yale maneno ama kutumika kwa yale mfano ilikuwa nini. Kwa hivyo hizo ndivyo taaluma ya ufundishaji imepata hekima na mwongozo mrefu sana na mwingi kutokana na vile ambavyo Biblia imepangwa na vile ambavyo Biblia inatumika kwa kufundisha. Tuliposoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 5, tunaambiwa Yesu akiwa anafundisha katika mlima alianza kuwafundisha umati ule. Na Biblia inasema kwamba God blesses those who are poor and realize that they are forgiven for the kingdom of heaven is theirs. God blesses those who mourn for they will be comforted. God blesses those who are humble for they will inherit the world. Haya ni mafundisho ya kwanza ambao Yesu alianza kufundisha ule umati. Na sio hapo tu Yesu alimalizia. Yesu alipoenda akakuta umati na alipoona mara nyingi umati unamsukuma, alikuwa anasonga karibu na bahari na anafuta mashua anaipeleka katikati ya umati ili aweze kuwaona umati na kuwahutubia kwa sauti na kuwafundisha. Hii ilikuwa ni njia moja ya kuonyesha vile ambavyo tunaweza kufanya sisi tukiwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Qualities of our own teaching, si qualities inaitwa nini, but ni tunaweza sema uzoefu au sifa, pengine sifa za mwalimu mkamilifu. Mwalimu ambaye anakamilika in has good communication skills. As a teacher, you know that. A good teacher has good listening skills. A good teacher is a collaborator. A good teacher has the adaptability skills. A good teacher has empathy and patience. Kumaanisha, anajua namna ya kuzungumza na kuelezea jambo, ni mtu ambaye anaweza kusikiza vizuri, ni mtu mwenye anaweza kuunganisha mambo mengi kwa pamoja, collaboration examples. Ni mtu pia ambaye anaweza kuingiana na different environments. Ndio maana wanafunzi ama wale ambao wanafanya kazi vizuri ni wale ambao watoto wakicheza mwalimu anacheza. Ukikuta mwalimu ako serious, sorry for using this, like our former CS education, he was very serious, but people say he was kind.
but he was a stone-faced guy. Angetenda. So, if a teacher is able to adapt to situations, he also encourages his students to follow through. Ni mtu mwenye huruma na ni mvumilivu. Maana mwalimu asipovumilia mtoto yule asome kwa haraka kama wengine, anaharibu kisasi. Mwalimu asipokuwa na huruma wa kumwambia mtoto, juzi nimeenda shule fulani, ndio nikabisa kuona mwalimu mmoja na nikakuta kuna mtoto mmoja alikuwa amesambika na mzazi, mtoto wa miaka I think 5. Tangu asubuhi hadi saa mbili mtoto atatuliwa ako hapa. So mwalimu akaniambia, basi this is the problem ni hapa. Na nafikiri sasa mimi mzazi akikuja hapa na mwambia baba apeleke mtoto hiyo shule ni nyuma ya nyumba yake, mara atakuwa anatafuta anaenda kwao kwa nyumba. So he was actually deciding to give the child sapa na mlaza kwa dormitory achukuliwe kesho. So our teacher must be acting on those qualities and many more. But today, we are not discussing about the ordinary teacher. We are discussing about an extraordinary teacher, Jesus Christ. He was a complex teacher and a preacher. Yes, you are to Musa. Tuko katika safari
ubwa ubwa ubwa. Sasa hiyo kwetu tunasema ubwa ubwa ni kama tuye tunakatia, but what I'm saying, one of the things he dreaded most is fear. One guy spoke about him, and they said one day I went to the land's office because he wanted a title deed. Kupata title deed was a problem. So he was here at Sparta. He went to the office in me. I gave a lot of money, and I got a wash. Then I got a lot of money. Because the one who was corrupt, or many of them, did not come. But he had courage to knock off his head. And that is the courage we are praying for Methodist Church in Kenya, that people may speak with courage. You may speak with courage even when your rights have been infringed. Not because of yourself, but because of the nations. Kwa sababu, Yesu mwenyewe ametufundisha kwa ukakamavu. Kila mwalimu anaweza kuandaa wanafunzi vizuri. Every teacher equips. Every teacher equips his students to be like him or like them. But I'm usually at times, you know, students become sharper than their teachers. Mswahili anasema ya kwamba wasaji wake ni vizuri kuliko kichwa zao. Kwa hivyo unapoona mwalimu amefundisha mtu na kesho mwanafunzi anataka mwalimu akimpata kwa njia anaokota, ni kwa sababu the teacher has used his all energy to come to give you the necessary things that you need. Kwa kulivyo inasema ni vitu ambavyo ni dhaifu vimeinuliwa ili kuwazusha wale ambao wanajisikia wako na mamlaka. Mwalimu wakati mwingine anaweza kuwa anasomesha kwa shida sana, anaishi kwa shida sana, but he puts the right thing in the students. Na kama wale tunajua CBC Competence Based Curriculum iko na three levels of evaluation. Moja ni exceeding expectation, ME meeting expectation, below expectation, BE. Na kama ile kama wanafunzi wanapewa wakileta nyumbani ni level this. No one knows if they want number one or not. But everyone is up, because if you exceed expectation, you are okay. If you meet expectation, you are okay. If you are below expectation, because I know this is what it means.
If he's equipping, he's equipping the students and authorizing others. Good teachers train new ones. Jesus trained the 12, and by extension, they also trained others. He led them and inspired them. He also prepared them for the day when he would hand over the role of teacher to them. And he always provided a command to you. And he ended up being a commander of a command of a man. Lakini nitawaachia msaidizi. Na huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapotunenea, anatuzungumzia ni kupitia sasa kwa waumini wengine kama mimi ambao wamekuja wanaendeleza ile injili ya Yesu Kristo kwa wengine. Mwalimu mzuri ni yule ambaye anapenda wanafunzi wake na anapenda na wanafunzi wake. Everyone here hated one teacher and loved one teacher or more. Hakuna bana sisi. Ikiwa Kenya Polytechnic kuna mwalimu alikuwa anapenda hata akitubia kaasa, atachukua kiti, awaekelee juu ya meza na akuangalie. So hatuni ilikuwa kwa koko. Hatuni ilikuwa kwa koko. He was a good teacher, but I think when I remember, we are friends these days because we are the same way. We are friends. But I don't want to remind him. I usually avoid him. But I think I do want him. I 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 want him. But huyo ni mwalimu anayetakia watu mazuri. Japo kwa kibinadamu sisi tukiangalia kama mtu tunaona kwamba huyo anatuhimilia haki zetu sana. Juzi tumekuwa na wanafunzi walikuwa wanasoma katika class. Of course, for those who don't present, watu walikuwa wanauliza maswali kwa tunajibu. So these children of mine, nikawaambia wakae sana. And I will invite a mzungu to come and demand. Akaniangalia na kuuma sana. Akasema, what do you mean? What do you mean? Nikamwambia aisita mama, nitaita mzungu na wake. Good enough ni Reverend Mordecai Kamau. But they kept asking me, na huyo mzungu ni alitupa hii grade. Because people fear to be evaluated. People fear to be evaluated. But it is because they don't understand how the teacher will mark their exam. Na kwa hivyo mwalimu mzuri anapopendwa na wanafunzi wake, there must be patience from the side of the teacher. Kuvumilia watoto wake wote, wanafunzi wake wote, na watoto kumvumilia. Hata mwalimu akikuchapa, lakini baadaye mnacheka tena, mnafurahia. Huo upendo utawaka katika kati ya wanafunzi na walimu. Yesu mwenyewe alikuwa anatumia upendo hata kurekebisha watu ambao walikuwa wanahitaji upendo wa kuwarekebisha. Na kuna wengine walitekwa viboko kwa njia ya kuwafukuza, waipaa wakiuza, wakifanya biashara ndani ya nyumba. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa anavaa sura hizi zote za mwalimu ambaye tunamjua hali ya kawaida. Yeye ni mwalimu, anaweza kasirika na wewe akiwa mwalimu
who teaches must not lose some understanding of his students. As teachers of those time, we also need to evaluate our own congregations, as Jesus taught it easier. For him to know the abilities of everyone he interacted with, like Simon Peter and Bartholomew, it is who became fishers of men. Yes, but we do some fun things. Many, many. Na kwa njia moja na nyingine, Yesu anauliza maswali kama haya. Watu wasema mimi ni nani? Na kumbuka hiyo swali Yesu anauliza wanafunzi wake, huyu mtu sasa ayako. Na niuliza wale wa kuwasikia, akauliza kwani Yesu alikuwa anajua? Alikuwa anajua. When a teacher asks a question, not that he doesn't know what he's asking. Mwalimu anauliza hiyo kwa sababu anataka kufanya wanafunzi wake wakaweze kujua ni nini wanasema ama ni nini anamaanisha. Maswali mengine ambayo Yesu aliuliza na ni zaidi ya 100, tukipata nafasi tukisome, ni maswali ambayo yalikuwa mengi sana. If you greet your brethren only, what is unusual about that? Do not the unbelievers do the same? Can any of you by worry add a single moment to your lifespan? Then comforted, afflicted, and afflicted, comfortable.
alikuwa anawakwamisha. Kama Mafarisayo alikuwa anawaita you brood of vipers, nyinyi kisasi cha nyoka. Anawachokoza, lakini akipata wana wakufanya vizuri anawaambia amani na ije kwako, ubarikiwe, dhambi zako zimesamehewa. A true prophet has no permanent enemies or people to please and no permanent enemies to oppose. The determination of every woman is based on the conformity or lack of conformity to the truth of God. Jesus said, Peter, blessed are you, Simon, but Jonah. And they gave him the keys to the kingdom and the power to bind and loose. But in the very next passage, Jesus told Peter, get the enemy Satan. He dealt with the people, depending on the middle of the religion. But I'm not declaring that for a system of Christianity, in this context, that we must be rude at the same time as many. What Jesus was doing, he rebuked people with a lot of love. There is no time you can even be called Peter. Satan, he refused Peter, or rejected him completely. He said, on this rock, my church will be built. On who? And you know how to follow? Simply by the cost. Wakati roho aliposhuka juu ya mitume, mtu wa kwanza kuongea na makamaa ilikuwa Petro. He was the first witness to speak in force, and they said, sisi hapa tunaona ni sadaka ya asubuhi, hatuja leo bali tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kunena haya yote. Ndio wale mashahidi wakaweza kuelewa ya kwamba roho wa Mungu alikuwa anashuka juu yao. Jesus applied this holy anger to humble multitudes. Jesus also, as he did this, we must also be very careful now and use our anger. A friend of mine said, na alikuwa anaongea kwa sababu ya mtu mmoja, akasema ya kwamba ikiwa mtu ameua, badala nasi tutafute kuua, wacha tuweke ile asili takatifu. Ambia jirani yako asili takatifu. Kwani tunajisikia mabaya, sikia wanachama. Asili takatifu. Ile ya kusema sasa sisi hatutaua, lakini hatutakula lunch, breakfast na saba hadi mkoe mjulikana. Lakini si holy anger. Holy anger makes things that cannot be moved. Badala ya kuchukua upanga ukate mtu shingo ama ukate sikio ile kuletea kwao. Tunapozungumzia leo, ni vizuri tu tumalizie kusema kwamba Kristo Yesu ndiye alikuwa mwalimu mkamilifu zaidi, na alipofanya hayo yote, he was setting the right standards for us as students. Tunapoenda tunataka kusoma, tunataka kujua, tujue tuko katika safari ya kwenda wapi, tunatoka wapi. Kile kitabu tulisoma cha Mika, Mika mstari wa 8, Biblia inasema vizuri ya kwamba no, oh people, the Lord has told you what is good. And this is what he requires of you, to do what is right, to love mercy, and to walk humbly with your God. This is the desire, because the standard that Jesus has set, it offers everyone forgiveness. Not as a way of denying perfection, but as a way of facilitating our advancement by grace and truth. Above all, Jesus taught the multitudes in a very unique way. Jesus, the ultimate great teacher, gave everyone a chance. May it land on you also that you may give everyone a chance. If you serve our Lord and Lord, give everyone a chance to prosper, to progress, to improve, because we are all in the expectation. No one is yet in the exceeding expectation of God. He even cared for the tax collectors. He cared for the prostitutes. May we not set aside that prayer as teachers of the gospel. Praise God. Jesus spoke the truth in humility and straightforwardness.
humility and the straightforwardness. Either to preach a man or quick. He also taught by example. And after one year, Lucia and the family and Lucia. Jesus told the stories to the lessons. He used parables 10 times. Jesus said, for example, let the children come to me. He also gave baptisms, even to the youngest. So we may be younger, not because of the stature, but younger spiritually. So when we are like a father's spiritual, don't throw them away and they say, oh, my wife was talking to the other shaman, see ya, we are not going to be siku moja, mwalimu hapa na mfuzi wake sio mzuri sana, aliyamchelesha akawauliza, akasema, mwalimu akasema, I saw a step on my way home, assuming you are in my shoes, what do we do? Ask the teacher. Mwanafunzi aliyamchelesha akasema, I will look for a stick and kill it. The teacher said that is smart jokes. Mwalimu tena akauliza, Robert in my hand and said, you have had peace or your life. Assuming you are in my shoes, what will you do? Ask the teacher. Joy, akasema, I will give them the car keys and run for my life. Once there is life, there is hope. The teacher said, wow, that is so wise of you, Joy. My mom said, I will wipe your nose until you faint. I will then come out from your shoes and take all the money. And so the teacher looked at this point and said, fool, you can't be literally inside my shoes. It is a figure of speech. See what I'm going to do about your young man. He went and said, I'm going to talk about the position of the young man. So I was also told by my mom, you can't reach that open your door and see $50 million from your bed. That is a fear of speech. And that's how terrible the discussion was. So teachers have challenges. If you really are there, I wish I had to meet a fool. I think I'm going to get you to meet a fool. But next time, don't be inside my shoes. Just be in my position. Amen? So that when we know where we are, we can be able to help people. If we don't understand ourselves, we cannot understand others. May God help you, even as you become a teacher, to be tolerant, to be forgiving, to be loving, to be kind, to be patient, and to be in humility, understand and work with others, even when you think they are not worthy, for the glory that God has set us. It enables us as well for the glory of God. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.